majira ya pasaka ama msimu ambao unaadhimishwa sana katika maisha na kalenda ya wakristo kwa kiwango fulani kina uchungu ndiposa niko na na taji ya miba ambayo ni ni simbol inayoonyesha yesu alivalishwa hii na kuchomwa na miba jeneral kunakaa na uchungu but tuna la kwamba kuchomwa kwa miba kwa kichwa cha yesu kulileta amani kwa wanadamu na haya tunataka kuyazingatia siku ya leo tukizungumza ujumbe wa amani ujumbe wa upatanisho je uchungu wa yesu ulileta nini kwetu katika naniko na kuna mchungaji ambaye atajitambulisha kwetu na kusema yeye ni nani karibu sana mchungaji asante na. mimi naitwa godfrey mwanjulu mm. ni mchungaji wa kanisa la kianglikana mm. la kenya mm. katika taita taveta huduma mm. naifanya hapo apo kaloleni mm. ambayo ni moja ya kijiji mm. hapa voi mchungaji tunaona yesu katika filamu na tunaposoma alichomwa na taji ya miba wakati ilipokuwa inaingizwa katika kichwa chake tunaona akikaza macho kwa uchungu lakini tunasoma tena kwamba ule uchungu uliletea mwanadamu amani ukombozi hili liko vipi Can you put in the shoes ya yesu wewe unapovalishwa hii taji <laughs> yamba mm. e, si rahisi mm. kwa mwanadamu wa kawaida mm. kujitoa kuumia mm. kwa ajili ya wengine mm kwa sababu kuna lile ambalo tunaliita self mm. la kibinafsi mm. lakini tukiangalia yesu misheni yake kubwa mm. ilikuwa ni kufanya kazi ambayo italeta upya mm. katika maisha ya mwanadamu mm. na katika kufanya hivyo hakuwa na budi mm ila kuonyesha maana ya kujitolea hasa nnini no. kiasi kwamba atakuwa tayari apate uchungu no. kiasi kwamba damu imwagike no. kiasi kwamba adhulumiwe afanyiwe kejeli no. lakini lengo kubwa no. ilikuwa ni kumletea huyu mwanadamu no. kile ambacho kilikuwa kimepoteawanadam alikua no. na kifo cha yesu msalabani wakati huu wa pasaka kwa kiwango fulani tunasoma kwamba kimetuletea amani maanake mwanadamu alipotea na naturally kitu kinapopotea tunakitafuta mm. kama tunakidhamini tukirudishe kwetu mm. lakini mara ingine ah, kimepotea tunawachana cha kutafuta mm kilichopotea katika mwanadamu ni ile thamani mm. ya kutekeleza ule ubinadamu wenyewe yeah. katika dunia ambayo tunaishi wakati huu inatuonyesha kwamba kuna uwezekano mm. wa kitu fulani kimepotea yeah. kwa sababu tunapoona mwanadamu ambaye ameumbwa Mfano wa mungu mwanadamu ambaye katika zaburi ya mia moja thelathia9i mm. mstari wa kumi nanne inasema kiingereza mm. yeah. lakini mwanadamu huyu unakuta amekuwa ni chombo mm. cha maovu mm. tunaona domestic violence mm. mahali pengi inajitokeza mm. tunaona mambo ya rep na sexual inafanyika mm. mm. tunaona mambo ya corruption kwanza katika nchi yetu ya kenya imekua kila ukiangalia news, mm. ni mm. tunaona na tunasikia mambo ya devil worship, yeah. mambo ya ulevi mm. na matumizi ya madawa ya kulevya mm. na mengine mengi mengiterorism Terrorism. Mm. hiyo ni ishara kwamba mm. kuna mengi ambayo yanafanyika ambayo yanaonesha kuna kitu kimepotea no. sasa swali ni kwamba hiki ambacho kimepotea ni kitu gani mm. wanadamu tunaishi katika misingi tofauti ziko mm. d ziko mm. mm. perception iko different mm. lakini kuna umuhimu wa mwanadamu kugundua kwamba sote mm. tumeumbwa kutoka katika material ambayo ni moja ambayo ni mavumbi mm -hmm. sote kile ambacho kinatupatia uhai ni pumzi mm. ya mungu mwenyewe mm na ni muhimu sana mwanadamu atambue kwamba kuna mungu ambaye ni mmoja mm -hmm. mungu ambaye hatumwangalii kwa misingi ya kabila yeah. mungu ambaye hatumwangalii kwa misingi yetu ama mipaka ya kidini mm -hmm. mungu ambaye hatumwangalii kwa misingi yetu ya uwezo yeah. huyu ni tajiri huyu ni maskini yeah. huyu ni mweusi huyu ni mwekundu mm -hmm. yaani hali kama hiyo mm -hmm. na ili kusudi tusi tusikosee hii lazima tujue kuna mungu ambaye ni mmoja ambaye ndani yake kuna upendo kando ya mungu huyu kumjua kwamba ndani yake kuna upendo mm. yesu katika injili ame alikumbana na swali kaulizwa amri kubwa ni ipi iye pia akarudisha swali mm. na akaelezewa mm -hmm. alafu ilipofika mahali pa jirani sasa mm -hmm. huyu bwana akauliza mm -hmm. jirani yangu ni nani mm -hmm. tukapewa mfano mm -hmm. mfano ambao hauonyeshi kwamba twaelekea na nyumba ndio jirani yangu mm -hmm. Mm -hmm. mfano ambao hauonyeshi kwamba nakaa karibu na wewe ndio jirani yangu Aha. mfano ambao hauonyeshi kwamba twaelekea na mashamba uh -huh. ndio jirani yangu yes. lakini mfano ambao unaonyesha kwamba jirani yangu ni yule mwenye hitaji mm -hmm. na katika kutekelezale hitaji kuna mambo kadha ambayo yanajitokeza no. ambayo bado pale, pale tu kwa mm -hmm. kwamba unaposimama mm -hmm. hutaona shida kumkaribia yule ambaye anahitaji yeah. hata kama huyo katika hali gani mm -hmm. hata kama si kabila lako mm -hmm. hata kama anaukoma mm -hmm hata kama wakati huu tunasema labda mtu anaugua ili janga la ukimwi hata kama mtu ni mlevi mm -hmm. hii ndio inasababisha kwamba when you meet unakutana na mtu labda amepatwa na, na maafa kwa mfano yeah. mtu uh, tunaishi town ambayo ni cosmopolitan mm -hmm. umekutana na mtu tu town labda ambaye amefiwa mm -hmm. na analia mm. -hmm. unasikia hali ya mvuto ndani ya moyo wako uanze kulia na yeye is this the unifying factor ya upendo huo ndio upendo ambao Yesu alikuwa anaongea sasa mm -hmm kwamba kuna af ndio analia kile kinachomliza nnini mm. na katika hali yangu mm. kusio na chote ambacho kitanzuilia mm. kumfanya asili uh -huh. Uh -huh. hata kama niko na shilingi mia tano mfukoni uh -huh. na kile kinamfanya alie ni mia tano yeah. niyo tayari kuitoa ile mia tano <laughs> This is a challenge. Sasa mchungaji <coughs> huu ni wakati wa Pasaka. Yeah. Na upendo huu ambao tumesema jirani ni mtu yeyote ambaye anahitaji. Yeah. Na is exceed hata mipaka yetu ya kidini, ya kidunia. Lakini you find that sisi wa Christian ndio tunasherekea Pasaka. Mm. But then at some point mwanadamu Mkristo amekuwa wounded mm. na terrorists mm. ambao to some to some element wamehusishwa na dini ya Uislamu kwa mfano. Mm. Mm. Tutawa tutapenda Now that this is a person ambaye ameni hrt na anatoka mm. from the other camp mm. ujumbe ambao unaweza ukamwambia mkristo wakati huu wa pasaka mm. itakuwa namna gani maanake tunaona mungu alitupenda sote mm. sasa tutawapenda namna gani kitu cha kwanza cha kuzingatia mm. ni kwamba ufahamu mm. wa mungu mm. katika mafundisho yote mm ya upande wa ndugu zetu waislamu na mm. ndugu zetu wa kristo mm. na wengine pia ambao wanaamini kuna mungu mm. inahitajika tue na mwelekeo wa kujua kwamba mungu wetu ni mmoja mm. mungu ambaye napomwomba ili nifanikiwe nisiombe mungu amdhalilishe mwingine ili nifanikiwe mimi mm. yeah? nisiombe mungu mwingine apatwe na madhara mm. ili mimi nifaidike mm. yeah? mm. niombe mungu ambaye najua huyu mungu anasikia maombi yangu ili nifaidike mm. na pia mungu huyu anasikia kilio cha mwingine ili amtoe katika kile kilio nikirudi katika hili jambo ambalo tunasema wakati huu mm. jinsi gani ambayo tunaweza kuleta pamoja mm. hii hali ya mtu ambaye ameumizwa na, na ti E, hii ishu ya terorism mm. tukiangalia kwa sana utakuta kwa kiwango fulani mm. ingawa wengi ambao ni teroist mm. ni waislamu mm. lakini sio waislamu wote ambao ni erit kuna wengine ambao hawaungi mkono Aha. mambo ya kwa sababu ugaidi mm. ukiangalia hata unapoleta madhara wakati mwingine hauchagui mm. kama kuna muislam ama kuna mkristo Christo. sasa ili kusudi kuweka huu upendo mm. kati ya wakristo na waislamu hasa wakati wa pasaka mm. kuna umuhimu wa kuelewa kwamba sio wote ambao wanahusishwa na ugaidi mm. Enini, ama sio wote ambao ni waislamu yeah. wanahusishwa na, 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 na ugaidi hiyo itatusaidia yeah. kuweza kuwa na fikra pana uh -huh. yeah. Critical, E, analysis yeah. ya hili jambo mm -hmm. Otherwise, e, watu wakilichukua lote kwa pamoja mm. huenda pakawa na chuki ambayo labda itaonekana inaletwa na misingi ya kidini yeah. kwa mfano hata tukiangalia hili jambo la ugaidi yeah. utakuta kuna sehemu zingine hazijadhurika ha, ha, moja kwa moja yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kwele. Yeah. Kwele. Yeah. ujumbe wako ambao naezkaambia mtu ambaye anatutazama mm wakati huu mm. mungu ametuletea amani kupitia kifo cha yesu kristo mm. ukawaambia nini mimi ujumbe wangu ni kwamba mm. kifo cha yesu mm. kimetufundisha kuwa ubinafsi mm. Mm -hmm. Mm -hmm. kuwa ubinafsi mm. ili kusudi ule ubinafsi mm. unapokufa mm. kuna kingine kinazaliwa uh -huh. ambacho ni kuwa na kuhusika mm. kwa ajili ya mwingine sasa uh -huh. yeah. okay. kwa sababu ikiwa naweza mm. definitely nime sacrifice kwa ajili ya msafiri yeah. Yeah. mimi sasa nimejizika uh -huh. yeah. uh -huh. furaha yangu nimeizika mm. kujipenda kwangu nimekuzika mm. ili kusudi niinue mm. masikitukoya msafiri uh -huh. niinue Masikitu kwa mwingine Aha. Yeah. so yesu ametufundisha kwamba ili upendo Aha. ili msamaha Aha. ili uiyano hmm. ili kuishi pamoja hmm. ili kupendana hmm. lazima tujifunze kuwa ubinafsi Aha. Nashukuru mchungaji. asante sana Mtangangana na mimi ni uwe ubinafsi wangu. <laughs> <laughs> Wakati wa Pasaka. Sana. Kwa ajili yako na mwingine. Asante sana mungo, sana. ndugu. Mungu akubariki Na nakutakia Pasaka njema. mwinginaa ubarananeasante sanau asante. kubariki asante, asante.